Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, na wewe ambaye ni mshirika kwenye huduma hii ya maarifa na maombi. Mungu ni mwema sana kwetu, ametupa kibali cha kipekee sana kwenye madhabahu hii, ili kwamba tuweze kujua na kutambua ya kwamba mwaka huu umebeba nini kwenye maisha yetu, lakini pia namna ambavyo tunavyotakiwa kuenenda na kuhakikisha kwamba tunalitekeleza kusudi lake, ili ndipo tuone matunda. Bwana asifiwe sana. Tumepata kibali cha kuwa na mfungo wetu wa siku 7 kwenye madhabahu mwanzoni kabisa mwa mwaka katika Januari hii. Siku hizi 7 ni siku muhimu sana katika mwaka huu ambao Mungu ameweza kutupatia mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kwa kila mtu, ni muhimu sana kwako kutokukosa hata siku moja. Ni muhimu sana kwa kila umoja wetu kushiriki kwenye ratiba hii ya mfungo wa siku 7. Mtu wa Mungu, kama tukishindwa kuwajibikia maisha yetu, itakuwa ngumu sana Mungu kuingilia kati, kwa sababu Mungu huanza kufanya kazi kwanza na mtu mmoja kabla hajaliita kundi. Mungu huwa haliiti kundi lote nzima, huwa anamuita mtu. Sasa maombi haya ya mwanzo wa mwaka ndiyo yataamua mwaka wako uweze kuendelea kwa namna gani. Unaweza ukafanikiwa kuingia mwaka mpya ila ukabaki na maisha yale yale ya mwaka uliopita. Ni kitu ambacho kisikushangaze sana, ni kitu ambacho kinawezekana. Yaani kama ukashindwa kujiandaa vya kutosha kiroho, ukashindwa kutekeleza na kuhakikisha kwamba unatembea kwa namna ilivyotakiwa na kuandaa mwaka wako, kuupanga kwenye ulimwengu wa roho, utajikuta unatembea kwenye maisha yale yale, unatembea kwenye uchumi ule ule, unatembea katika hali ile ile, yaani matatizo yale yale, changamoto zile zile. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kushiriki na kumruhusu Roho Mtakatifu atupe direction, maana kwenye mfungo huu tutatembea katika direction ambazo Roho Mtakatifu atakazotuelekeza kwamba tuzifuate, maana ndiye atakayeamua tupokee nini kwa namna ambavyo tutakavyomsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hili jambo linawezekana. Unaweza ukaingia katika mwaka mpya lakini ukabaki na maisha yale yale ya mwaka uliopita. Ndio maana unatakiwa kuzingatia sana maelekezo ya madhabahu, ili usiwe kama umeingia mwaka mpya kusindikiza watu wengine. Yaani kama unawasindikiza watu wengine kufanikiwa, na ukajikuta kwamba wewe umebaki nyuma na hali ile ile na maisha yale yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakiwi tena kucheleweshwa kwa namna iwa yoyote. Yaani hatutakiwi tena kucheleweshwa. Ni muda wa kusonga mbele na kutawala. Siku hizi za mfungo zitatusaidia sana mwaka huu, kwa sababu kuna mambo tunatakiwa kuyatamkia na kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili yatupate na yasichelewe wala yasikawie ama kubanwa sehemu yoyote ile ama mahala popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki tena kucheleweshwa. Hatutaki tena mafanikio yetu yachelewe. Hatutaki kabisa biashara zetu zicheleweshwe, wateja wacheleweshwe ama wachelewe, wala pesa yako
kuchelewa, kazi yako kuchelewa, uponyaji wako kuchelewa. Hatutaki kwa namna iwayo yote, yaani kwa namna iwayo yote, kwa namna iwayo yote. Hatutaki afya kucheleweshwa, uponyaji, mafanikio, uchumi, mipenyo hatutaki cheleweshwa, huduma hatutaki cheleweshwa, hatutaki hivi vyote vichelewe. Sasa maombi haya ya mfungo utaambatana na sadaka baada ya siku hizi, na sadaka hii ni ya tofauti sana sana sana, maana hatujawahi kushiriki kuitoa. Maelekezo yake tutakuja kuipokea baadaye na kumaliza mfungo wetu kwa siku za mbeleni zilizo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara baada ya upelelezi huu wa mwaka mpya, katika maombi haya ya mfungo tutapewa nafasi na Roho Mtakatifu atatupatia direction, atatupatia mwongozo wa kila mtu atembee vipi na aenende kwa namna gani, yaani aenendeje katika maisha yake, na mafanikio ya kila mtu yataonyeshwa yalipo. Roho wa Bwana atakuonyesha mafanikio yako yalipo. Kwa hiyo ni muhimu sana kushiriki kwa namna ya kipekee, kushiriki kwa hiari, kushiriki kwa bidii, kushiriki kwa kujitoa, kushiriki kwa kuachilia moyo wako na maandalizi ya ndani kinaganaga, yaani kwa namna ya kipekee sana, kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kusaidia. Iko hivi. Baada tu ya maombi haya, Mungu atafungua macho na kukupa uhakika wa safari yako ya mafanikio, maana yeye ndiye anasema. Tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 23 mstari wake wa 20 hadi 23. Exode chapitre 23 verset 20 à 23. Naomba tuangalie jambo hapa. Neno la Mungu linasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika mwaka huu yupo malaika wa Bwana. Kwa maombi tuliyokuwa nayo Disemba nzima na hata mwanzoni kabisa, kumbe Bwana aliachilia malaika wake aweze kutuongoza, aweze kutushika mkono. Swali ninalolileta kwako, je, unalifahamu hilo? Kama malaika ameagizwa na Mungu kuja kwako ili aende pamoja na wewe, je, unalifahamu? Yaani kama hujafahamu, unatakiwa kushiriki kwenye ibada hii kipekee sana. Aende mbele yako, yaani kuna malaika mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kuna mahali ambapo Mungu ametengeneza kwa ajili yetu. Kuna aina ya mafanikio ambayo Bwana ametengeneza kwa ajili yetu. Kuna uponyaji, kuna muujiza, kuna uchumi wa aina fulani, kuna biashara Bwana ametengeneza, kuna jambo Bwana ametengeneza mahali, kuna sehemu maalum Mungu ametengeneza kwa ajili yako. Mungu ameliweka kwa ajili yako, lakini anataka malaika wake akupeleke mahali pale. Kuna mahali Bwana ameandaa. Mstari wa 21 nasema, jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao
wakutesao, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperesi na Mkanani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Umeona, yaani pale ambapo mwaka uliopita, pale ambapo umeshindwa kabisa, huyo ni adui yako. Pale ambapo umeshindwa ni adui yako. Vile vilivyokutesa mwaka uliopita ni adui yako. Sasa Mungu anasema, yani kama ni magonjwa yamekutesa mwaka uliopita, Mungu anasema yeye ataenda kuwa adui wa hivyo. Na Mungu, kila jambo linalokutesa kwenye maisha yako, Mungu tayari kalitolea majibu. Mungu tayari kalitangaza mwisho wake. Mungu tayari ka provide namna ya wewe kutoka na kuwa mshindi. Kinachotakiwa wewe sasa ni kuchukua hatua. Kama ni magonjwa, matatizo kwenye ndoa, kwenye biashara, ugumu kwenye uchumi na maeneo yote, sijui mambo yako yamekuwa hayaeleweki, maisha yako yamekuwa yana mwelekeo, madeni, hali mbaya, kutukanwa, yani kurogwa, vitu vingi mno sana. Bwana tayari anazungumza kwenye neno lake. Kinachotakiwa ni utiifu na kutembea kwa namna inavyotakiwa na kushiriki mfungo na kuomba kwa kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ni siku maalum sana ambapo tutatamka neno mbele za Bwana na pia tutajiweka wakfu kwa Bwana tunapoenda kuanza siku yetu ya kwanza ya mfungo. Hakikisha kwamba mtu wa Mungu unashiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona kuna namna Bwana ataenda kufungua macho yetu, na utamwona malaika na utaanza kufuata zile direction, ule mwongozo ambao Mungu ameweka mbele yetu. Upo mwongozo Bwana ameweka mbele yetu ambao unahitaji macho ya mtu mmoja yafunguliwe ili auone huo mwongozo, amuone huyo malaika ambaye Mungu ameweka jina lake ndani yake, ili kwamba atufikishe mahali ambapo Mungu ameandaa. Ni Mungu ndiye ameandaa. Mungu ndiye ameandaa, na malaika wake ndiye atakayekupeleka mahali hapo ambapo Mungu amepanda. Nataka nikuambia kwamba mwaka huu Bwana ameandaa mahali kwa ajili yako. Yaani usipofanikiwa ni wewe sasa, lakini Mungu ameandaa mahali. Mungu ameandaa jambo. Mungu ameandaa vitu. Mungu ameandaa uponyaji, ameandaa biashara, ameandaa cheo, ameandaa nafasi, ameandaa huduma, ameandaa pesa, ameandaa uchumi, ameandaa afya, ameandaa sehemu ya wewe kuwa sawa, kuwa salama. Mafanikio ni lugha ya Mungu. Ni lugha ya Mungu. Mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. Mungu ameandaa vitu, ameandaa jambo muhimu sana kwenye maisha yetu. Na tunapoenda siku ya kwanza kwenye mfungo huu wa mwanzo wa mwaka, jambo la kwanza tunamwomba Mungu mwongozo. That is our first prayer point. Tunamwomba Mungu mwongozo, Roho Mtakatifu mwongozo kwenye mwaka huu. Bwana, utupe mwongozo huo, tumuone huyo malaika, tufuate mwongozo, direction, utupe direction, divine direction, ule mwongozo wa kimungu ambao umeuachilia kwenye maisha yangu kwenye mwaka huu. Bwana, nimekuja mbele zako mwanzoni kabisa mwa mwaka, nahitaji huo mwongozo. Nimepanga hili na hili, unamwambia Bwana, nimepanga hili na hili mwakani. Nimepanga haya, nitende haya. Nimepanga mipango hii, nimepanga miradi hii, nifanye hili, nimepanga biashara hii. Bwana, naomba mwongozo wako katika mwaka huu. Hiyo ndiyo prayer point ya kwanza. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo tunaenda kulishughulikia siku ya leo kwenye mfungo, na mengine ambayo Roho Mtakatifu ataingilia ndani na tutapokea maelekezo madhabahuni. Kwa hiyo twende mbele za Bwana kwa maombi.
Mungu mtakatifu, muweza mambo yote, mfalme wa wafalme, Bwana usiyeshindwa na jambo. Asante kwa neema na rehema zako. Asante Roho Mtakatifu kwa mafuta Bwana ambayo umeyamimina kwa siku hii ya leo, ambayo Bwana, ikiwa Bwana ni siku ya kwanza ya mfungo wetu, ikiwa pia ni siku ya kipekee sana, ambapo Mungu tunaanza ule mfungo kwa mwaka huu ambao Bwana umeweza kutukirimia, ili kwamba tupokee maelekezo, tupokee mwongozo, tupokee baraka, tupokee mafanikio ambayo mbingu imeandaa kwa ajili yetu. Mimi pamoja na mwanao huyu, Bwana, tunasogea madhabahuni pako siku ya leo, nami ninaomba ya kwamba Bwana ukamvike kila mmoja nguvu kwenye madhabahu haya, ukamvike kila mmoja nguvu ya kushiriki na kupokea yale ambayo mbingu yameandaa kwa ajili yetu mwaka mzima. Ni katika jina la Yesu. Januari hii Bwana tunasogea mbele yako, nami ninaomba ukaachilie mwongozo wa kila mmoja kufanikiwa na kufikia pale ambapo mbingu zimepanga na kutarajia kwamba tupafikie. Mbingu zimeandaa na kuweza kuweka tayari ili kwamba kila mmoja pafikie. Kwa jina la Yesu Kristo tunapokea maisha, tunapokea upako na maisha ambayo Mungu ulioyaachilia kwetu katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Napokea upako wa Alfa, upako wa Alfa juu ya mwanao huyo, upako wa Alfa juu ya kila mmoja, upako wa kuanza, upako wa mwanzo, upako wa mwanzoni, upako wa mwanzoni mwa mwaka ukatiririke siku hii ya leo, ukamiminike kama vile umande wa Elmon, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lako linasema mafuta yalishuka kwenye kichwa cha Haruni, yakashuka kwenye ndevu mpaka kwenye pindo la vazi yake. Hapo ndipo Mungu amuru baraka na uzima. Katika jina la Yesu Kristo tunapokea mafuta ya mwanzo wa mwaka, tunapokea mafuta, upako wa mwanzo wa mwaka, ili kusaidia kila mmoja, ili kutusaidia Bwana kufanyikiwa, kuzifikia baraka ambazo zote mbingu zimeandana kuachilia kwa ajili yetu katika mwaka huu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nguvu kwa maisha ya mtoto wako huyu kushiriki siku hizi 7 za mfungo. Namwombea upako wa Alfa Bwana kwa kuanza mwaka, namwombea neema, namwombea nguvu, namwombea maisha ya kipekee sana ambayo mbingu yameandaa katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako Bwana, nasi tunajiweka wakfu kwenye mfungo huu katika jina la Yesu. Wiki hii ambayo Bwana ni ya mfungo ikawe wiki ya kipekee sana, tukapokee kila upako inayohitajika kila maeneo ya maisha yetu, ili sisi kulifikia lile ambalo mbingu limeandaa kwa ajili yetu. Neno lako linasema ya kwamba umemwamuru malaika aende mbele zetu, ili Bwana tuongoze mpaka mahali ulipopaandaa wewe kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tukafunguliwe macho, mwanao huyu akafunguliwe macho kumwona malaika na kufuata mwongozo huo ambao Bwana umeweza kuachilia kwa ajili ya kila mmoja kwenye mwaka huu, kwenye maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu aliye hai, natamka neema yako, natamka nguvu. Hakuna Bwana silaha yoyote ya giza itakayofanyikiwa kwenye maisha ya mtoto wako huyu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba ya kwamba Bwana, kila roho ya uasi, kila roho ya hila, kila roho ya giza, kila roho ya uchawi inayozuia watu kushiriki ratiba kama na hizi, natuma maombi ya kuondoa vizuizi vyote kila mahali alipo, kila bara alipo, iwe yupo Marekani, yupo Europa, yupo Afrika, yupo Australia, kila mahali, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natamka kwa jina la Yesu Kristo kila mmoja akapate kibali na nafasi ya kushiriki kwenye ratiba hii. Bwana, ninakusihi Mwokozi na Mungu wangu, ukasaidie watu wako, ukamsaidie mwanao huyu na mtoto wako huyu, ni katika uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana wiki hili ambalo Bwana ni wiki la mfungo wetu wa mwanzo wa mwaka, unaenda Bwana kuachilia neema ya kipekee, baraka na nguvu na ushirika wa kipekee, mahusiano yetu kuongezeka na kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, saidia kila mmoja madhabahuni pako, tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu aliye hai. Amen, amen and amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kama umepokea audio hii, umepokea ibada hii na haupo kwenye kundi letu la maarifa na maombi, wasiliana nasi kwa namba zetu ili kuweza kuungwa na kuwa unapokea maelekezo na maombi ya mara kwa mara, hasa yanayohusiana na mfungo huu. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 27786243718, na ni wito wangu kwako wewe ambaye hujaokoka, wasiliana nasi ili kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Mungu akubariki sana. Wakati sahihi ndio huu ambao Bwana anakutaka. Mungu akubariki, mtu wa Mungu. Na wewe ambaye unahitaji ushauri wa kiroho, wasiliana nasi. Endelea kubaki tune ili kwamba uendelee kupokea maelekezo, na endelea kuwa na nafasi ya kuomba na kulisoma neno. Kutakuwa na maelekezo madhabahuni ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunashiriki sisi sote kwa namna inavyotakiwa kwenye mfungo wetu huu wa siku 7. Mungu akubariki sana, washirikishe na wengine, na Yesu akubariki. Shalom.